Na karibu tena mtazamaji, sasa tuangazie siasa ambapo kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amewahakikishia wakazi wa kaunti ya Wajir kwamba ataimarisha usalama na miundo msingi iwapo atachaguliwa kuwa rais wa nchi hii kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti mwaka huu. Akizungumza wakati wa mkutano wa Azimio la Umoja mjini Wajir, Raila alisema atahakikisha ujenzi wa barabara kuu ya Isiolo Modogashe Wajir Mandera imekamilika. Viongozi wa kisiasa kutoka eneo hilo walimpigia debe Raila Odinga, wakimtaja kuwa mtetezi wa jamii zilizosalia nyuma kimaendeleo humu nchini. Kwa mfano sasa, kama mkugo inakufa kwa sababu ya ukosefu ya maji, sio hawana chochote chukukula. Hiyo jamii yote, kila jamii itapata kila mwezi kwa serikali shilingi 6,000. Ndege itakuwa inatoka hapa na nyama leka kule Arabuni, kule Dubai, sasa mpaka Ulaya, sawa? Alafu tunajenga hapa kiwanda kikubwa ya leather, ya kutumia ile ngozi ya ng'ombe na mbuzi na kondoo, kutengeneza naye leather, ya kutengeneza naye viatu. Baba ni baba ya vijana, baba ni baba ya wananchi wote, baba ni baba ya wanyonge, wa mama, wa malafu, sio? Raya nani? Baba ni vivu. Baba ni vivu. Baba ni vivu. Baba ni vivu. Tunakwambia kura ya Wajir yote ni yako, na bila shaka umetupatia wizara wakati ulikuwa prime minister, na leo ukikuwa president, na hakika wizara hiyo itarudi